Naomba kwanza ni mshukuru huyo President Donald Trump kwa kuweza kutangaza jina yangu, yani kama ananipa support. Kwa mimi na mshukuru, anazidi kunipa, unitangaza. Naomba ni mshukuru kwa hiyo. Mimi nataka aweze kunisaidia kama kuendeleza kipaji changu, pili aweze kunipa msaada kwa familia yangu pia, sababu nimesema nina watoto hao wananitegemea mimi. Mimi ndio baba, ndio mama. Nikishfanya hiyo watoto wanapata kula. Na maana nikaomba kama yuko tayari kunisaidia mimi.